video anakutumia. Kwa hiyo video kaya ngona. Haina shida record video. Mbona? Kumbwa jamaa. Wanga hii ya wanga. Rada yako ni gani? Umbwa. Unasemaje? Mbaya. Mbaya. Gani mbaya? Suta ye jina, kono boba. Umbwa, rada yako ni gani? Rollins. Umesema leo si opo? Leo ni emba. Aya. Itakula bado kila siku. Aminia.
Atuwezemaje? Hii ni mbaya. Siku ngapi? Play dinywa. Siku ngapi? Dinywa. Siku ngapi? Play dinywa. Siku ngapi? Siku ngapi? Tote. Ndio hiyo. Siku zomo tote. Siku zomo tote. Ah. Anapewa muti anaanza kupigana vita. Umbwa wewe.